Naam. Leo katika kipindi chetu biidhnillah tutazungumzia sababu inayosababisha migogoro au matatizo katika ndoa zetu. Kitu hiki kinaitwa wivu. Wivu ni kitu ambacho kinasababisha migogoro katika ndoa. Na wivu wenyewe sio wivu ule wa kawaida. Wivu wa kawaida ni mzuri na ni tabia nzuri. Kuna wivu alghairatu shadida. Wivu ule mwingi wa kupitiliza. Tunaweza kuita ni maradhi haya. Alghaira au alghairatu amya, yani wivu sio kuwa na macho. Wivu unasababisha matatizo katika ndoa. Wivu mwingi ule wa kupitiliza. Kufanya kwamba wewe unampenda mtu sana, kama ni mke unampenda sana mpaka umepitiliza. Mpaka akienda chooni pia uenda naye.